Migente, mumesikia hii? Karibia, niko na kamshene. Umesikia hii ya Pastor Ezekiel Odero? Yeye wenye wanafuatanga Pastor Ezekiel. Yeye huu ni ule pastor. Alipatikana ako associated na Mackenzie. Kama unakumbuka story ya Mackenzie na Shakahola, yeye alikuwa associated nayo. Lakini alipopelekwa kotini baada ya kufungiwa, aliweza kushinda hiyo kesi na akaachiliwa. Ezekiel pia ni mkubwa wa chachi inajulikana kama New Life Prayer Center. Na ako na TV station. Sasa kuna jamaa amejitokeza ati ni mtoto wa Ezekiel. Ezekiel Odero. Alafu ikakuwa ni aje? Anaongea maneno mazito sana. Tebusikiza. Ni siku nyingine tena tumekutana hapa na mtoto wa Pastor Ezekiel Odero, mchungaji. Mtoto kabisa wa kwanza. Sasa leo hii atatupa siri zote, kwa sababu najua watu wengi mnajiuliza sana kwamba hivi huyu mchungaji nguvu anatoa wapi? Je, zinatokana na Mungu au zinatokana na Lucifer, huyu shetani? Sasa leo tumepambana sana, tuko Kenya, tumekutana na mtoto wake kabisa kabisa wa kwanza. Kwa hiyo ataongea mengi mengi kweli kweli. Habari za saizi? Habari ya saizi nzuri. Habari ya kwako bwana? Salama kabisa. Habari za huku kwenu Kenya? Huku Kenya, huku Kenya kuko salama. Habari za ulikotoka? Nilikotoka kuzuri kabisa. Tumependa kuja kujua zaidi kuhusiana na baba yako, kwa sababu msaada ambao anautoa baba yako ni msaada wa kutisha, yani miujiza yake ni ya kutisha. Kwa hiyo tumependa kuja kujua, je, hiyo misaada inatokana na nini? Kwa sababu tunaona wagonjwa wanapona, walioko maskini wanapata unafuu, na yeye mwenye baba yako tunaona na magari ya gharama, ya gharama kweli ya kifahari. Sasa wewe kama mtoto wake, tunajua unayo siri kubwa sana. Kwa hiyo tuambie, na hili jambo Mungu mwenyewe anapenda, anapenda ili kila mtu ajue. Uko tayari kutuambia? Niko tayari. Na watu wakae mkao wa kusikia kile ambacho nitaenda kukisema siku ya leo. Okay. Wewe umeokoka? Yes, nimeokoka. Nimeokoka. Nampenda Yesu. Na anaendelea kutupa pumzi kama hivi unavyotuona. Ndio. Kwa hiyo na wewe unafanya kazi kama za baba yako au umeokoka tu kawaida? Mimi sifanyi kazi kama za baba yangu. Mimi niko tofauti kidogo na yeye anavyofanya. Mkikumbuka vizuri, Pastor Ezekiel alijaza Kasarani. Kasarani inajazanga watu 30K. Lakini yeye alijaza na watu 100. So ilikuwa capacity na ikashinda. Hii ni kusema alishinda wale wanasiasa washaifanya siasa Kasarani. Yeye akajaza na watu 100. Pia ametoa prophecies wakadha na zikahape. Sasa huyu mtoto wake anasema atibudake autumia majuju. Na ye mwenye baba yako tunaona na magari ya gharama, ya gharama kweli ya kifahari. Sasa wewe kama mtoto wake, tunajua unayo siri kubwa sana. Kwa hiyo tuambie, na hili jambo Mungu mwenyewe anapenda, anapenda ili kila mtu ajue. Uko tayari kutuambia? Niko tayari. Na watu wakae mkao wa kusikia kile ambacho nitaenda kukisema siku ya leo. Okay. Wewe umeokoka? Yes, nimeokoka. Nimeokoka. Nampenda Yesu. Na anaendelea kutupa pumzi kama hivi unavyotuona. Ndio.
Kwa hiyo na wewe unafanya kazi kama za baba yako au umeokoka tu kawaida? Mimi sifanyi kazi kama za baba yangu. Mimi niko tofauti kidogo na yeye anavyofanya. Kwa sababu yeye tunaona anafanya miujiza mikubwa. Watu wengi mataifa mbalimbali wanakuja kwa ajili ya kuweza kuombewa na wengine ambao wanakuwa naumwa, unaona wanaenda kupona kabisa. Kwa hiyo kitu ambacho naweza nikasema mimi bado naendelea pia kutoa huduma, lakini huduma ninayoitoa mimi ni tofauti kidogo na anayotoa mzee wangu. Alafu mwaka jana kama sikosei, kwanza kabisa tuthibitishie jambo hili, baba yako ni rafiki na Makenzi? Walikuwa ni marafiki sana na Makenzi. Kuna taarifa fulani ilitokea, tulisikia kwamba Makenzi amewaambia watu wafunge ili wamuone Yesu. Yesu, swala hilo ni sahihi? Swala hilo ni sahihi kabisa, kwa sababu hata vyombo vya habari viliweza kutoa habari hizi, kwa sababu mambo haya yalikuwa yanafanyika kwa siri sana na government hawakuweza kufahamu kile ambacho kilikuwa kinafanyika. Lakini kutokana na maafa makubwa ambayo yaliweza kutokea, basi serikali ikaweza kufahamu kile ambacho kilikuwa kinafanyika na huyu mchungaji ambaye alikuwa anaweza kuwatesa watu sana. Aliwaambia watu wafunge ili wamuone Yesu na wengine wakafa. Hilo ulilisikia? Nililisikia na nilithibitisha kwa macho yangu, kwa sababu maafa ambayo yalitokea yalikuwa ni maafa makubwa sana. Na watu wengi walipoteza maisha yao kwa kutokujua au kwa kuamini kwamba ni kweli wanaenda kukutana na Mungu, kitu ambacho kilikuwa si sahihi. Okay, baba yako naye alikamatwa kipindi kile. Je, wewe kama mtoto wake wa kwanza ulipambanaje au ulijisikiaje? Yaani ulikuwa unapambana vipi? Kwa sababu kesi hiyo ilikuwa ni kubwa. Je, ulikuwa unapambana vipi ili baba yako awe huru kwa sababu alikaa ndani? Kitu ambacho nafikiri hata kama wewe uko na rafiki yako ambaye unafanya naye shughuli na tukio hili likaweza kutokea, mara nyingi huwa wanakuja kuangalia mtu wa karibu ambaye uko naye. Na hili liliweza kumtokea baba yangu Ezekiel kutokana na kile ambacho kilikuwa kinaendelea, kwamba government ilijua kwamba hawa watu ni wamoja kabisa, na haya matukio ambayo yameweza kufanyika huenda walikuwa wanashirikiana. Lakini kwa bahati mbaya kwamba Ezekiel hakuwa anashiriki ili jambo ambalo lilikuwa limeweza kutokea. Kwa hiyo mimi binafsi niliweza kujisikia vibaya kutokana na kashfa mbaya ambayo mtumishi wa Bwana au mtumishi wa Mungu aliweza kukutana na jambo hili ambalo lilikuwa lina aibu kubwa ndani yake. Lakini kitu ambacho naweza nikasema tu kwamba kwa huyu mchungaji kwa kweli aliweza kukosea sana, kwa sababu aliweza kupoteza maisha ya watu wengi sana, na wengi alikuwa anachimba kaburi na kuweza kuwafukia kwa siri. Hata government yake ya Kenya haikuwa haifahamu, lakini mambo haya yalikuwa yanafanyika kwa siri sana. Na tukio hilo lilifanyika kwenye eneo la Pastor Ezekiel Odelo. Hilo nalifahamu, yani kwenye eneo lenu ya. Eneo letu kweli liliweza kuwa hivyo, lakini kwa sababu eneo letu ni kubwa sana na huyu mchungaji manake alikuwa anaomba hifadhi kwa ajili ya kujenga kanisa lake katika eneo hili, na ndio maana unaweza kaona kwamba Ezekiel pia naye aliweza kutiwa nguvuni kwa sababu ya kile kilichoweza kutokea, kwa sababu kilitokea katika maeneo ya mchungaji Ezekiel na baba yangu. Ndio, kwa hiyo jambo hili lilikuwa ni kubwa kutokana na kile ambacho
kiliweza kufanyika, kwa sababu huwezi kusema kwamba mimi sikufanya wakati unaona kabisa jambo hili limeweza kutokea kwenye eneo lako. Au unaweza kukuta mtu amefariki kwa mlango wako, lakini ukasema kwamba wewe mimi sikuua, kwa sababu lazima useme serikali iweze kukuchukulia hatua kutokana na kile ambacho wewe umeweza kukifanya, kwa sababu na mtu wa kwanza kuwajibika unakuwa ni wewe, kwa sababu tukio limeweza kufanyika kwenye nini, kwenye eneo lako. Ndio maana nakuta Ezekiel aliweza kuchukuliwa hatua pia. Okay, Freemason unaisikiaga? Yes, Freemason huwa nasikia kama waganga. Waganga pia nawasikia. Sasa huyu Ezekiel ana sadikika watu wanavyoongea. Wengine wako hapa pa Kenya wanasema kwamba anatoa nguvu za Freemason, yani zile nguvu ambazo zinamtaji, yani zinazomtajirisha, sio nguvu za Mungu. Je, hilo uwaga unalionaje? Tuseme unalisikia? Hilo nalisikia kwamba wengi wanasema kwamba baba angu Ezekiel kwamba yeye nguvu anazozitumia kwenye kwenye uchungaji wake si nguvu ya kawaida. Ile nguvu ni nguvu amepewa na shetani au amepewa na Lucifer kwa ajili ya kuwadanganya watu waamini kwamba kweli Ezekiel yuko na Mungu, lakini kumbe anatumia nguvu za giza. Lakini sina hakika sana, lakini wengi ndo wanavyosema hivyo, kwa sababu kwenye mambo ya dini wengi wanaweka kama kivuli kwa ajili ya kumtumikia Mungu, lakini wengi kuna vitu ambavyo wanavifanya ambavyo ni vya siri sana. Mtu kujua inakuwa ni ngumu, kwa sababu wengi wanaenda kwa kanisa kwa ajili ya kupata msaada, na wengi wanakuwa na matatizo mengi, na wengine wanakuwa naumwa, na wengine wanakuwa wamejeruhiwa kwenye familia zao wakiwa wanaenda kwa kanisa kwa ajili ya kupata msaada wa kiroho. Lakini pale wanapoenda kukutana na jambo ambalo ni tofauti, basi ndipo wanapoendelea kukata tamaa sana. Okay. Hivi karibuni kumekuwa kuna taarifa kwamba kuna mchungaji ambaye ni wa Kongo, huduma yake alikuwa anaiendesha Tanzania, Dar es Salaam. Sasa amefungiwa sasa hivi huduma, ikionyesha kwamba yeye anataka waumini wake wenye shida waende na kiingilio. Na kiingilio yani kuongea naye ni 500,000. Je, mambo kama haya, na tunaona mafanikio kwa baba yako Ezekiel Odelo, magari ya kifahari, manyumba, kwanza na nyumba ya gorofa kwanza. Je, mambo kama haya hivi vipi? Babako hana haya mambo kweli ya kusema watu waingilie kuombewa kwa hela? Unajua mtu akiwa na matatizo hata kiambiwa fanye jambo lolote anafanya. Lakini mzee kweli ndio napata, kwa sababu anasema mtu mchungaji atakula madhabahuni. Kwa hiyo nafikiri na yeye amejiwekea kama kitega uchumi huko kwa kanisa, akitegemea kwamba watu watoe pesa na yeye ili aendelee kuendesha huduma. Lakini kwa huyu mchungaji alikuwa Dar es Salaam, ndio ni kweli niliweza kumsikia huyu mchungaji na kwa anaitwa Kiboko ya Wachawi. Na yeye alikuwa anafanya matukio ambayo si mazuri sana. Si huyo tu, kuna wachungaji wengine wamekuwa nimewasikia hapa, walikuwa wako maeneo ya Mwanza huko, lakini hao walikuwa natoka Kenya. Wameweza kuwatesa sana watu hawa wachungaji kwa kweli. Hawa wachungaji kweli wanafata masilahi na wanajitakia tu mali kwa nguvu, na wanataka kama mtu anaenda hako na hela, unakuta wanataka pesa nyingi, na kama mtu hana hela basi wanamfungia mpaka kalete pesa, na wengine unataka apeleke ng'ombe, wengine apeleke mbuzi. Kwa hiyo unakuta wachungaji hawa kwa sasa wengi wanatumia nguvu za kishetani, kwa sababu Mungu amesema umepewa bure na utowe bure. Kama we umepewa kalama ya kuombea,
basi ombea watu waweze kupona na waweze kumgeukia Mungu pasipo kuhitaji msaada wowote kutoka kwao, kwa sababu kama wewe umechagua kumtumikia Mungu, basi kwa nini sasa uanze kuwalipisha watu? Kwa sababu hatujaona sehemu yoyote katika maandiko matakatifu inaruhusu habari hizo kwamba watu watoe pesa ndipo waweze kuombewa, au utoe pesa nyingi ndipo uombewe maombi mengi, au ukitoa pesa kidogo unapewa maombi kidogo. Hiyo si sawa, kwa sababu mimi bado naendelea kubaki kwa neno la Mungu, kwa sababu neno la Mungu bado linasema ole kwa wachungaji wanao wapoteza kondoo ambao wamepewa kwa ajili ya kuwachunga, au ole kwa hawa wachungaji wanaowafundisha mafundisho ambayo ni kinyume na Mungu anachokitaka. Kwa hiyo ole bado ipo kwa hawa wachungaji. Kwa hiyo kama huyu mchungaji Ezekiel, kama na yeye anafanya vitu hivi kwa ajili ya maslahi yake na haangalii kwamba Yesu anataka afanye nini, au anataka awafundishe watu wake hawa neno la Mungu ili waweze kuenenda sawasawa na mapenzi ya Mungu, basi ahakikishe anabadilika, kwa sababu atakuja kuhukumiwa kwa kile ambacho ameweza kukifanya, kwa sababu Mungu hawezi kumnyamazia. Hawezi kumnyamazia kabisa, kwa sababu analo yafanya si ya kiungwana. Ikiwa watu wanakufa na watu wanapoteza maisha yao kwa ajili ya yeye, basi Mungu hata nyamaza kwake. Okay. Miezi michache iliyopita Ezekiel Odelo alisema yeye anakufa mwezi wa pili. Lakini mwezi wa pili ulifika, hatukuona baba yako amefariki. Je, hili nalo lilikuwa limekaaje? Kweli aliambiwa atakufa? Tunaamini kwa sababu tunasoma neno la Mungu. Neno la Mungu kupitia neno la Mungu linasema kwamba mtu au wewe huwezi kujitabiria kifo. Yaani mimi kwamba niseme kesho nitakufa, manake kama ingekuwa ni hivyo ingekuwa ni rahisi sana, kwa sababu kila mtu angeweza kuandaa nini maisha yake au kutengeneza maisha yake. Lakini tunafahamu siku ya kuzaliwa, lakini siku ya kufa hakuna ambaye anaijua. Hiyo nafikiri inaweza ikawa ilikuwa ni kiki tu kwamba watu waweze kushituka kwamba mchungaji Odelo amesema hivi, inawezekana ni kweli kabisa yeye anajua siku yake ya kufa. Lakini naweza nikasema kwamba huo ni uongo ambao ni hadharani kabisa, na ninakemea hilo. Kama ni baba yangu, mimi naweza nikasema aweze kusema vitu vya kweli ili watu waweze kuamini kile anachokisema. Sasa ikiwa yeye ni baba wa kiroho na yeye ndiye anachunga kondoo, anachunga watu hawa na anawafundisha uongo, ni jambo ambalo halipendezi hata kidogo. Okay. Na lile jambo lilitangaza kanisani, kila mtu akawa anafahamu na wengi wakawa wanaogopa kwamba jambo baya litatokea kwa mchungaji wetu. Kwa waumini wa pale, je, walichukua jukumu gani? Au mama yako, au nisema mke wake yule nielewe zaidi, au mama yako alikuwa na ndo ameambiwa? Yani alisema yeye alipoambiwa usiku akaamka, alipoamka akamweleza yule mama kwamba Mungu amesema mimi nakufa mwezi wa pili. Yule mama yako alijibuje? Au alikuwa na anawaza nini? Au alipitia wakati gani kipindi kile? Alikuwa anawaambia nini? Kwa mama, kwa kweli kilikuwa ni kipindi kigumu, kwa sababu kama baba anakuambia kwamba mimi nitakufa leo au nitakufa kesho, lazima familia inakuwa inapata mshtuko kwanza. Inapata mshtuko kwa kila ambacho
au kwa taarifa ambayo umeweza kuitoa. Lakini mama aliweza kupitia kipindi kigumu, lakini bado aliweza kufikiri kwamba inawezekana mzee anatumia mali za, anatumia nguvu za kishetani, kwa sababu shetani nafikiri anakuwa amekupa masharti kwamba wewe siku fulani lazima utakufa, kwa sababu unawezekana hujafanya kile ambacho yeye anakitaka. Hapo ndipo unaweza kufahamu kwamba, kwa sababu wewe uko na mkataba na shetani, hapo unaweza kufahamu, lakini siko uko na mkataba na Mungu. Mungu anasema daima yeye anapenda watu waishi. Watu waishi. Kama unasoma pia katika Biblia, kwa sababu neno la Mungu linasema binadamu wa kwanza aliishi miaka 969. Miaka 969. Kwa hiyo Mungu anapenda watu waishi, lakini kwa sababu ya dhambi ndio maana watu tunakufa na miaka ya kuishi imepungua. Lakini kwa familia ilikuwa ni jambo zito na gumu kwa kuambiwa hivyo, lakini wengi tulitafakari, hata waumini wenzangu pia waliweza kutafakari tofauti kwamba inawezekana yuko na mkataba na shetani, ndio maana ameweza kuzungumza maneno hayo, kwa sababu anafahamu ni siku gani ambayo anaweza akapoteza maisha yake. Hii mshene nimeitwa kwa YouTube channel yetu Talikisi, Talikisio TV. After kuwatch, umesikiaje? Umeonaje? Wacha tweet venye kutakuwa, kama ni kweli ama ni uongo. Yeah, kama uja subscribe channel yangu, najiita DJ Dan Rose. Yeah, kama uja subscribe channel yangu, subscribe STV254. Yeah, kwa majina naitwa Dan Rose. Hadi wakati mwingine nikiona kama ushene, nitakuletea.